Yeah. Then unatoboa hapo, chota supu. Pus, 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 pus. Pus, pus. Pus, pus, pus. Hata unataka kadonyere, shika. Waka kidogo hapo. Manga hiyo, mam. Ah. Another one. Leteni video mzae. Leteni video. Taka kitu exactly kama hii. Chapa mara moja onyesha. Lafu toboa kishimo hapo ya kuchota supu. Nona. Kama hiko.